tarehe 23 Oktoba mwaka 2021, taifa la Kenya na wapenzi wa riadha ulimwenguni wanashindwa kustahimili makali ya kumzika mwanariadha huyu tajika nchini. Wingu jeusi linatanda angani, mwanga wa mshumaa unachukua usukani, huku milango ya akhira ikifunguka, ishara kwamba mti mkuu tayari ushanguka na wana wa ndege tayari wapo mashakani. Agnes Tirop, mwanariadha aliyemimina sifa tele kwa taifa ile katika ulingo wa riadha, aliyepoteza maisha yake mkononi mwa mpenziwe siku chache zilizopita, amelazwa kaburini leo nyumbani kwa Iten, bonde la Ufa, kaunti ya Uasin Gishu. Imetuchukua muda vile vile sisi kukubali ukweli huu. Kabla ya kukuandalia makala haya, nyoyo zetu zimekosa kutulia. Pasina kukuandalia makala haya speciali kwa heshima na kumbukumbu za mwenda zake Agnes Tirop. Karibu, mimi ni Papa Kombo. Tarehe 13 Agosti mwaka 2021, mwili wa Tirop, mshindi wa dunia mara mbili wa nishani za shaba, unapatikana akiwa ameuawa na kwa kudunga visu nyumbani kwake Iten katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwili wa Tirop mwenye umri wa miaka 25 ulipatikana katika dimbwi la damu na majeraha ya kiuno nyumbani mwake Iten. Baadaye polisi waliofika humu walimtambua Rotich mumewe marehemu kuwa mhusika mkuu na mara moja wakaanza uchunguzi. Ilisemekana kuwa baada ya mshukiwa Rotich kutekeleza unyama huo, alipigia familia ya marehemu simu huku akikiri makosa yake na kuomba msamaha. Kulingana na ripoti, Rotich alipiga simu akisema kuwa Mungu na amsamehe kwa lolote alilofanya, jambo lilofanya polisi kuelekea nyumbani kwake na kukumbana na habari hizi za huzuni. Rotich na Tirop ni wapenzi waliokuwa wameoana kwa njia ya kitamaduni, japo walifikia hatua ya kuachana siku kadhaa baadaye. Familia zao zilijaribu kuwapatanisha na walikuwa wameishi kwa majuma moja tu kabla ya mkasa huu kutokea. Ikumbuka kuwa mamaye marehemu Daina Tirop tayari amekanusha madai kuwa Tirop na Rotich walirudiana tena, huku akisema huo ni uvumi uliokuwa ukiendeshwa mitandaoni. Inasemekana kuwa baada ya mshukiwa kutekeleza mauaji, alikuwa mbioni kuepa mkono wa sheria alipokamatwa na polisi. Maafisa wa upelelezi walisema kwamba Rotich aligongesha gari lake kwenye lori katika barabara kuu ya Mombasa akijaribu kukwepa mkono wa polisi. Familia ya Tirop ilisema kuwa Rotich alikuwa akimtesa sana binti wao kiwango cha kuandikisha mali yake yote kwa jina lake. Baada ya kukamatwa, mshukiwa alifikishwa kortini mwendo wa saa 3:30 asubuhi chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi 10 ambao walikuwa wamejihami. Kulitokea kizaza katika lango la mahakama hiyo pale ambapo umati wa wananchi wenye ghadhabu ulipotaka kuruhusiwa ndani ya mahakama ili kujionea mshukiwa huyo. Maafisa walilazimika kuzuia raia kuingia kortini, ila waliwaruhusu tu wa mawakili na wanahabari kwa kuhofia usalama wa mshukiwa. Hakimu Kutwa aliamuru mshukiwa azuiliwe katika kituo cha polisi cha Lled kwa siku 20 ili kufanikisha uchunguzi kabla ya kusomewa mashtaka husika. Mahakama ikaamuru vile vile Rotich afikishwe hospitalini ili kufanya uchunguzi wa kiakili kubaini iwapo atafunguliwa mashtaka ya mauaji. Polisi walilenga kuwakamata washukiwa zaidi kuhusiana na mauaji. Itakumbuka kuwa Rotich alikamatwa Alhamisi katika eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wakati akijaribu kukimbilia nchi jirani. Hebu na haki ikatendeke. Agnes Jebet Tirop alizaliwa Oktoba 23 mwaka 1995 eneo la Iten, County ya Uasin Gishu. Baada ya masomo ya shule ya msingi na ya upili, nyota yake ilianza kung'aa mwaka 2012 alipomaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya kitaifa ya Kenya Cross Country Championship. Mwaka wa 2015 Tirop aliweka historia ya kuwa mwanariadha mchanga zaidi duniani kushiriki mashindano ya kimataifa ya riadha yaliyoandaliwa na shirikisho la riadha duniani, baada ya kumaliza nafasi ya kwanza katika mbio za mita 5000
na kushinda dhahabu. Mwaka 2014 aliibuka mshindi katika mbio hizo barani Afrika na kuwa mwanariadha mchanga zaidi kufanya hivyo kabla ya mwaka 2017 ambapo aliishindia Kenya nishani ya shaba. Vile vile Tirop aliweka rekodi ya kuwa mwanariadha wa kike mwenye kasi zaidi katika mbio za mita 10,000 akiwa na umri wa miaka 25 pekee. Kadhalika aliweka historia katika mashindano ya mbio za mita 5,000 Ujerumani akitumika dakika 30.01. Si neno, mbingu tayari zisha kukaribisha na kukufungulia milango ya kheri. Mungu ailaze roho yako mahali pema panapo wema. Mimi naitwa Papa Kombo. Katika habari, udaku na burudani, Papa Kombo hapa ndipo.